Good morning and win today. This is Prophet Alan Jomba from Open Heavens Ministry of Jesus and Heavens TV. I'm here to specially invite you for the prophetic tool service that will be taking place on the 9th of January 2022, that is this coming Sunday. Now, God is faithful and God is gracious. By God's grace, I don't sell these things. I give stickers for free, I give anointing oil for free, and anointing water for free. Now, when these things are not used as a money-making venture, God Almighty commits his anointing and his power. Now, by God's grace, you're going to watch what happened when I was giving these stickers in church, and also you're going to hear testimony of a lady who had received one a week before, how God Almighty came powerfully in a vision to her, and we glorify God. Now, the service will be at Kangemi Primary School in Kangemi, Nairobi, Kenya. I repeat, the service will be at Kangemi Primary School in Kangemi, Nairobi, Kenya. The service starts at 9 o'clock. If you're coming from outside Nairobi, outside the country, please call the number that is on your screen. We are putting the number there. So you will be given directions and you will be able to receive help on how to get accommodation, etc. God is merciful. It is going to be a big day. God loves this service. This is the monthly service where most people actually get born again in church, and we glorify the Lord. It is going to be a special day. Do not miss. I repeat, 9th of January 2022, and it will be at Kangemi Primary School in Kangemi, Nairobi, Kenya. Good morning and win today. You are blessed. Mungu wetu ni mwaminifu. Good morning and win today. Endelea kutazama Heavens TV. I want to give that lady a second sticker. Ule mama mwenye amesema testimony ya gari. Why am I giving a second sticker? Ile children's home yenye nilienda, and we were blessed with that first vehicle. She's the one who connected us to that home. She's spit that thing, spit it. God loves givers. Nasionge kuhusu kanisani. God loves those who love the widows and the orphans and etc. Hallelujah. She's getting it out. It is true. The attack ambayo alikuwa nayo that time yenye alipona was COVID. But such people don't die. Ati tulimalize ile shida ya kupika ugali kwa mvua kwa kuni. When the Lord alinipeleka nianze kutembea kwa street, now we are to really start the journey of blessing. Hiyo siku nikikosa fair town, nilikuwa nimeenda kupeleka charity pali fulani. Then this lady, when I come back, says the Lord has said that she gives me 50,000. Na hapo ndio hiyo curse, hiyo umaskini ilivunjikia hapo. Hapo ndio ilivunjikia. Kuna mtu anatapika huko nyuma? Mama Sam. Mama Sam, kwa saa hii kwa macho ya wanadamu si tajiri sana. Hallelujah. Wakati ambapo tunaenda TV the first time tuingie ndani, alitukopea 50,000 when we were going to the TV for the first time. Leo tunaongea story tofauti. Sina barikiwa na yeye. Why you let the Holy Spirit do what he wants with them? Mna insist kwenda na tangukia kwa kiti. Mama Sam kuja. So tukienda the
stage ambayo ilifuata ya Mombasa na wapi these two sisters Mungu aliwatumia come when we are going to the next stage this one is in Nakuru this one is in Biashara Street Hallelujah. Peter can be of silver and gold I do not have. But what I have you receive in Jesus' name. Say my amen. Okay, now who else do I give? I'm looking at people I can remember. Why do you want me to give you? Because last time I prayed for you, you pick me. Is Leonard in the service today? Leonard, the black one. Now I'm closing my eyes to see people now. The blood of Jesus sets me free. The blood of Jesus sets me free. The blood of Jesus sets me free. Ndio hiyo sababu yeye kusema pewe eka hapo tapike. Toa mask, mask please. The blood of Jesus sets me free. Free of charge. The blood anointing is not for sale. How can you sell anointing? The blood of Jesus sets me free. The blood of Jesus sets me free. So Mama Julie, you go by Bada? Blood of Jesus sets me free. Na Mama Vicky, so they need two, eh? Mungu ameniuliza, amenikumbusha vile safari ilianza. Those two women, God used them for us to be in Kangemi today. Kuna wachungaji? Are there pastors from other ministries? From other ministries? Si pastor wa hapa, pastor wa ministry ingine. Leonard is feeling very good. The blood of Jesus sets me free. The blood of Jesus sets me free. Kuna mapasa ambao wanakuanga. I'm asking, who is a pastor from another ministry first? Jesus sets me free. You have your ministry. The Jesus, the blood of Jesus sets me free. Praise Jesus Church. Happy New Year. I'm here to glorify what the Lord has done unto my life and to my family's life. Mtaniruhusu nitashuhudia vile tu roho wa Mungu ataweza kunieleza. I have got three testimonies nitasema haraka haraka. It's first is about my health. Nimekuwa mgonjwa for quite some time. On my left side of the tummy, kumekuwa kitu kinakuwa ikibiringika kila mara with a lot of pain that siwezi lala na hii side ingine. Nimekuwa nikilala tu na side moja. This has gone on for almost 2 years. Nimeenda hospitali wakiangalia wananiambia hakuna kitu but napewa madawa. Tumeangalia mpaka hata kidney naambiwa kuna kitu but nikilala nasikia niko inflamed nimefura mpaka nasikia kidney zimefura. So 2 weeks ago I was here nikaambia prophet this pain has become too much na hiyo siku nikamwambia I think my kidneys are inflamed. Thank you.
prophet aliniombea, nikanguka hapa chini. By the time I was waking up, nikapata niko mwepesi. Na from that night up to now, nimekuwa nikiweza kulala on both sides na hiyo pain ilienda. Ushuda ya pili ni kuhusu my family. 2 weeks ago again, I was here with my mother. She's an old lady of 73 years old. Alipokuja kupata neema ya kukuja Nairobi, tukamwambia mama, I'd like you to take you to the altar where I worship. Because my mom is my prayer partner. Kila kitu nafanyika, tunadiscuss na mami, mami shikilia tu katika Mungu. Tutapata ushindi siku moja. So 2 weeks ago she was here. Prophet prayed for her. Prophet blessed her. And on Tuesday, before Saturday at Christmas, on Tuesday she went back home. So come Friday, mama kaanza kuona maajabu za miujiza zikifanyika. Katika boma letu, even the neighbors could not talk to my mother. Her blood brother could not talk to her, and they've not spoken for the last 5 years. My brother who is in the UK could rarely call my mother. Now my mama kimpigia anagombana, kimaliza kugombana na kata simu. They could not communicate. My sister-in-law nae alikuwa apigi simu, na hata akipiga ataongea tu na baba anawacha mama. Na akipata opportunity ya kukuja in the country atabaki kwa center, atume watoto nyumbani, aambie watoto I'm giving you tours, mkishaona huyo shosho wenyu murudi nyumbani. Narudi kwa center. Na imagine ametoka all the way out of the country. So on Friday my mom told me for the first time my uncle called him, hawajaongea for 5 years, akampigia simu akamwomba msamaha, akasema angependa aingie mwaka mpya na dhambi, waongee wao ni watoto wa mtu mmoja. When it reached that Friday again, my brother, who could not call my mom or even give her time to speak to her, alipiga simu, akaomba msamaha, akatumia mama Christmas, and my mother was so happy. Now, ilipofika Saturday, the sister-in-law, who is the wife to my brother, also came to the country. Huyu mama amekuwa kikuja, anabaki kwa center, anatuma watoto waende kwa boma. Yeye alisema hata kanyanga boma. Kwa miujiza ya Mungu, on Saturday, this lady came home, amejazia mami boots. Alikuja, akalia, akaomba msamaha. So I can see the God of this altar really working for us and working for our family. And the way God is resurrecting and restoring things. And also I know that hata nyinyi hapa, mtu asichoke wakati wake itafika. Haleluya, pigia Yesu makofi mazuri. Hivyo tumefundishwa na prophet kwamba reconciliation is the greatest miracle. Haleluya. Because hata ikifika kutoka hapa, you must reconcile. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa shule na mzee hapa nimwambie mzee nisamehee. So mzee akienda anaenda kama amenisamehea na mimi nimesamehewa. Haleluya. What I want to say, kabla tufike hapo, prophet amekuwa kipeana anointing water, anointing oil. Na natusii sana, we take it back at the ground of the soil where we are born. Na nimekuwa nikifanya hivyo kuanzia September. Up to now, December imefika, and now God is really working ways. We thank God. Amen. Ushuda ya mwisho, nataka kutoa ushuda kuhusu ile sticker prophet alitupatia last Sunday. God is good. Happy New Year. Happy New Year in advance. What is happening to that one behind there? There's the sticker wants her. Sticker inamtaka. Na mtu mwingine sijiangushe sahi, sawa? Yeye nilikuwa nimpe hata kabla nianze kupatia wengine. Nilikuwa nimepata communication huyu mwenye mamake alikuwa pale last week. Mpe. So always ni enjoy wewe. If I don't get communication, nitakuangalia tu. If your father is entertaining you. Hallelujah. That sticker, my people, has power. It was by the grace of God that nilipata hiyo sticker. I was sitting in front here. But alikuwa napatia wageni. But where I was sitting, I was already manifesting.
I could try to hold my feet together and hold my hands together, but the power was too much for me from that sticker. And the prophet alikuwa hapa alikuwa anapeana. So he saw what was happening there and he said, oh, Holy Spirit had told him even from before that he should give me that sticker. So I don't know how I came in front hapa nilipoamuka nikapata nimewekewa sticker kwangu nikaamuka nao nikarudi kwa kiti. So I went to my house and I was asking God, where do I put this sticker? Nikasema nikiweka kwa mlango, this is a rented house, I might move. Then Holy Spirit is guiding me ni stick hiyo sticker kwa kitanda. Then I'm asking Spirit niweke kwa upande wa nje ama kwa upande wa ndani pale mattress inaziba. Sauti kaniambia, you don't light a candle and put it under the table. Put it on top. Nikaweka kwa side ya kitanda. So by 12, about going to quarter to 12 midnight that same Sunday tumetoka hapa, Holy Spirit prompted me to wake up and pray. So I was worshiping and praying. I did that, nikachukua sticker, nikaomba na ile words prophet ameka kwa hiyo sticker. Because he said it's not the sticker but it's the words zile ziko pale ndio itakupa nguvu. So nikafanya hivyo, nikaomba, nikaweka sticker kwa kitanda. Brethren, I went to bed, I could not sleep. 2 hours I was just fidgeting in bed. I didn't know what was happening. Then all of a sudden, nikachukuliwa na usingizi. Then I was in a half consciousness. I did not know what was happening. Within this state, I saw paka inakuja. Na hii paka, si ati inakuja ikitembea ama inapa. Inakaa kitu imetupa vup. Inakuja imeweka close hivi. Na sauti inaniambia it's coming to land on my back again pale niliombewa na imepona. So hii paka kabla inifikia, I'm seeing like I'm half conscious. What I saw my brethren, kwa hii sticker pale nime stick sticker, kukatoka kitu kama upepo, kama wawindi kafanya, wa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 w